hatuyaonaka mwenye anaweza tuuliza hali yenye tunaishamo. Kwanza mbele ya yote, kwanza mimi nashukuru Mungu kuona Mungu anatutumia wateule wake wakuya tuuliza maulizo. Mimi nashukuru kwanza kwa ile. Depuis niko mahangaiko ya hivi siyaonaka hata wakuniuliza hata siku hata moja. Bwana alikufaka wakamuua na mkiana wangu wa miaka 35 siyaonaka wakunifariji. Wanako alikufaka wakamuua. Ndiyo. Na kiana wa miaka 35. Muvita ya M23 ya 2023. Ile ya kwanza. Mpaka leo siyaonaka. Ndi mabombe zilibangukia kako Murwasama, wanatoka mkazi ya Maso. Bombe ilibangukia Rwasama wanatoka mkazi ya Kimaso. Ndiyo. Mpaka leo siyaonaka. Ule kiana wangu aliniachaka watoto wawili, musika na kiana bayatima. Hakuna uko basomesha. Watoto wanabakia bakima ibobo, tate wabo naye anabakia tu vile vile, hakuna msaada hata moja. Basi ndio mimi nashukuru Mungu kuona unakuya hapa kuniuliza maulizo. Mimi nashukuru Mungu. Tunakuuliza sasa unaishi aje? Wewe hauna bwana na mtoto wako mwenye kusaidiaka naye. Bombe limwangukiaka ikaua na mtoto wake. Sasa juu upate chakula, juu ishi unaishi aje? Kupata chakula tu, hata kuyalala nikakuta kwenye bana mwanga chakula, mimi naizola katu, mimi naenda kula na wale watoto. Na kwenda kama mimi naona wakunipatia kama muzika ulima, mimi nakalima, tunapata 5,000 tunakula na watoto. Na nguvu inaweza kulima. Hapa sasa nguvu sasa zilishakosekana. Tunaanza kosa ukizia kuishi na maya hakuna, na chakula hakuna, na hakuna tata. Na wewe peke naona nyumba yenye mimi naishi hapo. Pole sana tati. Sasa mbone sasa porque uishi sasa hauna mtoto, nini inaweza kusaidia hali yako imebadilika? Yenye inaweza nisaidia kama mimi naona msamaria anaweza kusema juu wale watoto wanakomala wakatusaidia na hii makuta, wanaweza kuwa wanatia kabasio kukichwa, wanaenda wanatafutisha nao wanaanza nikulisha, sababu na mimi nilishakuwa na kama makuta niwapatia bako wanapima uzisha. Ndiyo. Haya, ushapima hata kufanya uchuruzi? Ndiyo. Unaona usha nini? Nilikuwa nafanya uchuruzi wa kuuzisha ndagala na bunga. Hivi makuta kidogo inaweza usha ndagala na bunga ni nini? Ni ngapi? Hata 100,000 francs. Minaweza anza nayo. 100,000 francs iko sawa $40 wala $50.